Basi ndugu mtazamaji wa Makerunge TV, karibu kwa Jumapili hii ya leo asubuhi ikiwa ni tarehe 12 mwezi wa 9. Basi ndani ya studio niko na mtumishi, nitampa nafasi atajieleza mwenyewe, atasema yeye ni nani, anatoka wapi na anafanya nini. Karibu mtumishi. Amen, asante sana. Mimi nami naitwa mtumishi Kevin Kariuki. Yesu ni Bwana wa mwokozi wa maisha yangu. Nashiriki na kanisa la Life Ministry Christian Sanctuary, ambapo tunahubiri hapa karibu na Gutatu, na tunaamini ya kwamba mtabarikiwa tunapoanza kuhubiri injili, tunapofikisha injili kwako wewe mpendwa msikilizaji, na najua Mungu ataokoa maisha yako na atateta na maisha yako na walioteta na wewe. Siku ya leo ninajua ya kwamba kuna mambo ambayo inabadilika katika maisha yako, aga yako inabadilika, na maisha yako haitabaki vile tena, kwa sababu kuna Mungu juu mbinguni. Mungu atakushikilia mahali ambapo ulijikua mguu wako. Najua ya kwamba kutoka hapa kuna mambo ambayo utapata msaada katika maisha, na kuanza kujitambua wewe ni nani, na kuanza kutambua maadui ambao waliwinda maisha yako. Yaani ikawa kuna mtu ambaye alisikia ujumbe wako, akasikia kuhusu vile mwito wako ulivyo, akaanza kuinukia. Nataka kuambia siku ya leo, hata kama walinuka kiwango gani, kuna mahali ambapo hawatakufikisha kwa jina la Yesu. Wengine walijaribu kukufikisha katika wodi za mahospitali, lakini asubuhi ya leo ukana nami nikikuletea hii neno, na Mungu atakubariki. Usikilize kwa makini, usikilize na utaenda bali kwa jina la Yesu. Naomba Bwana akakutangulie na akakupe mwanzo mpya katika maisha yako, in Jesus name. Baba, kwa ajili ya kipindi hiki ambayo tunaenda kuanza mfalme wa amani, tunaomba Roho wako akatutangulie. Tunaomba Baba tukapate favor katika mahali katika jina la Yesu. Roho za hewani, roho za anga ambazo utawala katika vipindi na kutawala katika mahubiri, Baba, hizo roho tunazikamata katika jina la Yesu, na kuzikamata na kuziondoa. Tunatangaza anga mpya na kutangaza uwezo wako katika jina la Yesu. Baba, tunanena favor kwa hii studio Makerunge TV, tunanena favor ijulikane kila mahali. Baba, wapate favor na kibali katika jina la Yesu Kristo. Baba, tumeibariki kwa jina la Yesu, kuanzia hapa mfalme uanze pamoja nasi, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Katika neno la asubuhi ya leo, tunataka kupata neno katika kitabu cha Isaya. Isaya 6 mlango wake ni wa Isaya mlango wake wa kwanza, kuanzia mstari wa kwanza, ambao inasema ya kwamba katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia, nilimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikajaza hekalu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Ninajua ya kwamba ni neno la ajabu, neno la kubariki watu wa Mungu, ambalo tunakuja kupata siku ya leo. Hii neno inasema ya kwamba wakati ambao Uzia alipokufa, ndipo Isaia akaweza kumuona Mungu katika maisha yake. Sijui asubuhi ya leo ni akina nani Uzia wa maisha yako asubuhi ya leo. Ende ikawa Uzia wa maisha yako siku ya leo ni watoto wako. Ende ikawa Uzia wa maisha yako ni bwana wako. Ende ikawa Uzia wa maisha yako ni mke wako. Ende ikawa Uzia wa maisha yako ni watu mliozaliwa na wao, ama madugu mliozaliwa na wao. Lakini Biblia inasema ya kwamba ule mwaka ambao Uzia aliyokufa, nilimuona Bwana ameketi katika kiti chake cha enzi. Siku ya leo nataka nikuambia ya kwamba baada ya Uzia wako kuondoka katika maisha yako, ataanza kuona mkono wa Mungu ukiwa juu yako. Utaanza kuona mabadiliko katika maisha yako. Utaanza kuona neema ya Mungu ikitembea pamoja na wewe. Kwa maana walikutenga kwa sababu waliona kuna kitu ndani yako ambayo Mungu ameweka. Ninataka nikueleze siku ya leo ya kwamba ukimtamazia Mungu asubuhi ya leo, umtamazamie na uangalie pale msalabani, kuna mambo ambayo itaondoka katika maisha yako. Hautabaki vile tena, kwa maana Mungu atabadilisha maisha yako. Ninaona watu ambao walikusonga, ninaona watu ambao walikufinya, ninaona watu
kuona yuko pamoja na wewe, hata kutetea kwa kila hali. Haijalishi uko katika situation gani, haijalishi ni magonjo inayokufinya, haijalishi ni maroho gani inayokufinya, kuna Mungu juu mbinguni ambaye atakumbuka maisha yako. Kuna Mungu juu mbinguni ambaye atatetea maisha yako. Enda ikawa mapepo na malaika uagiza ambao utawala walikuinukia usiku, umekuwa ukiota ndoto mbaya, wamiranga zimekukimbiza. Nataka nikuambie kuna uwezo wa Mungu aliye uwezo aliyofufuka pale katika kaburi, alibeba msalaba wako akawekeza Golgotha. Kwa hivyo akona uwezo wa kubeba mizigo. Maandiko inasema ya kwamba jioni nyinyi wote mliobeba mizigo mizito, nami nitawapumuzisha. Kwa hiyo ninajua ya kwamba wewe uliyekuja kwa Bwana ukiwa umebeba mizigo mizito, kuna mambo Mungu anabadilisha, kuna anga ambayo Mungu atabadilisha. Hautaishi maisha ya kuteseka, hautaishi maisha ya kung'ang'ana, hautaishi maisha ambayo kila wakati ni kilio, ila asubuhi ni kujipanguza machozi kwa vile anga ilikufinya. Kuna Mungu ambaye anabadilisha. Amini Bwana, maisha yako itabadilika. Amen. Wakati ambao Uzia alipokufa, Isaya alimuona Mungu, aliona Mungu akiwa ameketi katika kiti cha enzi. Kuna mambo ambayo huzuilia mwanadamu katika kukaa katika vile mwanadamu anavyotaka. Wakati unasongwa na ufalme wa giza, unakuta ya kwamba kuna mambo ambayo huwezi fikia. Wakati kuna watu wako against na your blessings, kuna wakati hautaweza kufikia. Kuna wakati utakuta baraka zako hauwezi ukazinyakua, kwa maana kando yako kuna mtu aliyesimama kinyume na maisha yako ili akujaribu, ajaribu maisha yako, ajaribu watoto wako, ajaribu nyumba yako, ajaribu ili aiangamize. Lakini akuja kukudeka aliyozingira maisha yako na aliyekushika mateka. Siku ya leo tulikuwa tuna declare kuachiliwa kwa maisha yako na kuachiliwa kwa yako. Atakubali maisha yako ikateseke, atakubali asubuhi ya leo maisha yako ikapitia uchungu, kwa maana Bwana atakomboa maisha yako. Kuna Mungu anayejua maisha yako zaidi ya vile wewe unavyojijua. Vila wewe unavyojijua, sio vile mwanadamu anavyokujua. Yenda ikawa mwanadamu alikujua kwa jina lingine, lile ambalo wewe haujijui. Yenda ikawa wengine wakikuangalia, kuna majina ambayo ulibatizwa, hata ukitembea kwa barabara wanakuangalia hivi, wanasema huyu mtu tunamjua hivi. Lakini Bwana anasema asubuhi ya leo, ile jina uliyobatizwa Mungu anakuja kuiondoa ili akalete jina lingine, akaweza kuleta jina la ajabu katika maisha yako, na kila mtu atajua ya kwamba huyu ni mteule, huyu ni mrithi wa Bwana, huyu ni kuhani wa Bwana, huyu sio vile tulivyomzoea. Kwa maana wote waliomwamini aliwapa uwezo wa kufanyika mwana, aliwapa uwezo wa kufanyika wana. Asubuhi ya leo uliyefanyika mwana, uliyefanyika mrithi wa Bwana, uliyefanyika mhuduma wa Bwana, hautaangamia kwa jina la Yesu. Hata kama walikupagia mabaya, wamekupagia vile utafilisika hii mwaka, wamekupagia vile utazikwa hii mwaka, wamekupagia vile ambapo maisha yako haitainuka hii mwaka, wamekupagia na wakapanga na wakapangua. Lakini nataka nikuambie ya kwamba hata kama walikupangia, amini Bwana, maisha yako itaokoka. Amini Bwana, maisha yako itaokoka. Isaya akamuona Mungu wakati Uzia aliondoka. Kwa hivyo kuna watu ambao wanafaa waondolewe kwa maisha yetu ili tukaone Mungu. Kuna watu ambao wanafaa waondoke ili wewe ukakanyange hatua nyingine. Hawezi ukakanyanga hatua wakati kuna mtu ambaye anakufuata, wakati unapitia katika majaribu, wakati unapitia katika mateso. Oh my God, kuna watu ambao wataachiliwa, kuna watu ambao wataona mkono wa Mungu. Asubuhi ya leo wewe unateseka kwa sababu ya kazi, unahangaika kwa sababu ya ndoa, unahangaika kwa sababu ya ndoto mbaya, unahangaika
unahangaika vile ulivyoteswa na maisha, unahangaika kuvile ulivyoteswa na wachawi na waganga, unahangaika vile ulivyoteswa na majini. Wewe uko hapa msikilizaji wangu, nataka nikuambie, amini Bwana maisha yako itabadilika. Amini Mungu na kutoka hapa utaanza kuona mabadiliko katika jina la Yesu. Unajua ya kwamba kuna mambo ambayo usonga mawazo ya mwanadamu, na wakati kila kitu kinachosonga maisha ya mwanadamu, unakuta mwanadamu anakaa katika maisha ya kuteseka na kuhangaika. Unakuta ya kwamba shetani amefanya mawazo ya mwanadamu kuwa ndio kiwanja kikubwa cha vita na cha kupigania. Kwa maana hapo kila chanzo yote ya mawazo ya shetani huanza katika mawazo ya mwanadamu. Kwa sababu wakati umeanza mawazo mabaya, ndipo ile pepo nayo inainuka, inaanza sasa kutenda kwa vitendo. Ninaamini ya kwamba kuanzia leo anga yako haitabaki vile tena, maisha yako itabadilika. Utaanza kuona Mungu akiwa pamoja na wewe na atatembea pamoja na wewe. Ninaamini ya kwamba hata kama walinyang'anya anga yako, hata kama nyota yako iliibiwa, hata kama wewe ni mhuduma, lakini hata ukijaribu unakuta huduma iendelee. Umekuwa mchungaji kwa muda mrefu, lakini kazi ni kung'ang'ana, ni huduma ni kung'ang'ana. Unakuta hata washirika kupata ni kung'ang'ana, kwa maana kuna roho iliyorushwa katika hiyo kanisa ili isiinuliwe. Amini Bwana siku ya leo, huo uzia aliyekusonga, huyo uzia aliyekuzingira, huo uzia aliyesimama kinyume na maisha yako ili usiinuliwe, ili usiendelee, ukiamini Mungu maisha yako itabadilika. Tegemea Mungu. Wakati wa kuangalia mwanadamu umeisha. Ni wakati wa kuangalia Mungu. Na wakati utaanza kuangalia Mungu, mambo yote itabadilika. Mambo yote utakuta imekuwa anga, imekuwa safi. Lakini kwa sababu ya neema ya Mungu, na kuopea na utaenda pale kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, aliye na uwezo wa kukomboa, na aliye na uwezo wa kusimamisha doa yako. Uko hapo unalia kwa sababu ya doa, uko hapo unalia kwa sababu ya vile maisha imekupeleka, uko hapo unalia kwa vile matatizo imefika mwisho, uko hapo umefika mwisho, hata unaona neli nichukue kamba ili nijinyoke nijiotoe uhai. Lakini nataka nikuwapie kwamba mpenzi msikilizaji, wakati ya papo umesokwa na hiyo mawazo, jua vile utakabiliana na huyo uzia. Na ukiona vile, jua ya kwamba sio kuzuri, na unaanza kutafuta Mungu. Na ukitafuta Mungu utaenda bali, utaanza kuona njia zako zinafunguka, utaanza kuona Mungu akiteta na wewe, utaanza kuona mabadiliko katika maisha yako. Kwa njia siku ya leo utaanza kuona Bwana akiwa juu ya maisha yako, kwa maana Mungu ni mwaminifu. Neno la Mungu linazidi kusema ya kwamba pale, ukisoma hapo chini kidogo, inasema ya kwamba, sitasoma kwa sababu ya wakati, lakini inasema ya kwamba naye Isaya alikuwa na mdomo wa baya, ulikuwa ni mdomo mchafu, kwa sababu vile alizidi kukaa na uzia, maneno alikuwa naachilia maneno bila kipimo. Kama ni kuongea alikuwa naongea bila kipimo, ama ni kusegenya alikuwa nasegenya bila kipimo. Kwa hivyo mdomo wake ulikuwa umeharibika, lakini maandiko ikasema ya kwamba wale maserafi aliyowaona, mmoja akashuka na makaa ya moto kutoka pale madhabahuni, akashika ile makaa akamuguza Isaya katika mdomo wake, na vile alivyomuguza mdomo wake ukabadilika, akaanza kunena mambo ya Mungu. Na naye alikuwapia kwamba pia wewe unaweza nena maneno ya Mungu, pia wewe unaweza onekaliwa na Mungu, pia wewe unaweza ona nguvu za Bwana zikiwa juu yako. Naomba ili kana litoka katika madhabahu likakuguze na mdomo wako kabadilika. Tuelezee hatua ambazo zinaendelea katika ibada zetu. Uko na ukombozi every Friday, tuko na ukombozi kanisani. Kuja kutoka asubuhi on 6 hadi jioni tunakuwa na ukombozi. On Tuesday ni siku ya unabii peke yake, kuja upokee unabii wako. Na Mungu atakuonekania katika maisha yako. Kutoka hapo utaanza kuona mabadiliko katika maisha yako. Uanze kuona anga yako imebadilika. Mungu anateta na wewe, na Mungu atakusaidia katika jina la Yesu Kristo.
na kuwapea nguvu za Bwana zikatembee pamoja na wewe. Usijali unayopitia hiyo shida, kuja hapa kanisani na mkono wa Mungu utakuwa juu yako. Na kuombea ubarikiwe sana, na ubarikiwe, na ubarikiwe in Jesus name. Amen. Basi asante sana ndugu mtazamaji wa Makirunge TV. Tumekuwa na mtumishi na mimi nikiwa ni Josephat Jimbi. Wakati mwingine tunakualika ukaweze kuwa pamoja nasi. Asante sana.